Machole, machole, machole. Y a una bagula. Ay. Tomo mon break news, iri. Tomo mon ale. Caño urgate, iri. Pepis negure underscore shiro en Instagram. Chamune la cueta bijuiri. Chamune. Sigaro ugetio, iri. Sigaro ugetio. Pone nyandarua, nyandarua. Ah. Atar, iri. College la cuane. Muy cogona. Que suone tomo iri en Rift Valley. Toma, ne tomo iri. Nasita fatale. Kabar kita yang kelakuan tabi gitu ini. Matinya yang kejero. Matinya sirah subur yang kejero ini. Ndako tinya mau kejero coklin. Ah, Yesus nupuana. Kata kaya lagi matinya sirah, sirah. Kau leis kan nyobri cipa ulai tanyu atebe kau leis itaku aja wana, itaku aja. So, ini kap kasih so. Ah, beru wong gimang wiri kati sekasang ngelejo. Yeay! Ame jawa cuiri. Ame jawa cuiri. The owners of Pico Tales, the owners. Kwa nini mnataka mmalize watu wa village kisiasa? Kwa nini? Ochapkeji mpereji chekchi complex. Mnaongde zizi mpereji complex. Nakitaka kuingia ni kule polai. Na strakon. Kufungua kwanza hiyo mpereji 5 minutes. Sijui ni juu ama ni kando ama. Mnatumaliza. Ochapkeji ni simbo hili. Simbo, simbo. Kinyigi putulima kumecha kena design ni mpereji. Please. Please. Hello, Patricia. Tomo mwongla we. Tomo mwongla we tu pati. Nikuulize. Kwani ule machole alisota? Hey. Imagine jana alinunua pia mbili the whole night. The whole night pia mbili. I was like, da, kwani masongo wanasotanga? Na nilikuwa nimeslay Patricia. Nilikuwa na ile heels tulinunuanga Gikomba. Nilikuwa natani atanunua mahenizi zake. Hey, kiliumana, kiliumana. Ilipiti nimeenda tebo ya kina choni wa kisi. After kukunya kunya msinga ya kina chonte, ati chonte anataka kunichipo. Nikauliza chonte, unawesana na mchezo ya Champions League? Ne, unawesana. Kansa kutapatapa, kansa kutapatapa, nikaambia, we, stick to group stages. Champions League ume muji we. Lakini pati, kama masongo wanaeza sota, nightlife itakuwaje. Hey, we. Waje mimi nikuambie ukweli. Kanyamua ukweli wewe. Gumetinye kwene kweli kama una pesa. Kiamene la kwenu. Kiamene ni wewe utakuliwa manzi yako. Sitakudanganya. Bwana mkunaji imemfika pele. Mchezo ya salina kukushika na nywele. Oh, nipe, nipe.